umuhimu wa umeme kwa sisi wanafunzi, unatupa mwanga wakati wa giza, tunaweza tukajisomea, si ndio eh? Ndio. Lakini na kule majumbani wazazi wetu wanaweza wakapika chakula kwa haraka ili tukirudi tukute chakula iko tayari, si ndio eh? Ndio. Lakini pia tunanyosha nguo zetu vizuri, uniform, kwa kutumia nini? Safi kabisa. Sasa licha ya umuhimu wa umeme, lakini zipo tahadhari muhimu ambazo ni vizuri wanafunzi wa shule ya msingi Muungano tukazifahamu, ili kwamba tuendelee kuwa salama na tunavyoendelea kujisomea. Tunaamini kuna siku tutakuja kuwa sisi ni viongozi wa taifa hili la Tanzania. Kwa naomba tusikilize vizuri hizo tahadhari. Tuko pamoja? Ndio. Tahadhari ya kwanza, shirika la umeme Tanzania TANESCO linatumia nyaya pamoja na nguzo kusafirisha umeme kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo endapo itatokea kwa bahati mbaya aidha waya umekatika au yamkini mvua imenyesha, nguzo ziko chini kiasi kwamba unaweza ukagusa zile nyaya, hairuhusiwi kushika wala kusogelea waya. Tumeelewana eh? Unachotakiwa kufanya ni kuwasiliana kama mzazi uko karibu, kama mazingira ya shule, mwalimu atapiga namba 180 ambayo ni bure kabisa, na TANESCO tutafika haraka kuondoa hiyo hatari. Sababu tunafahamu waya unaweza kuwa na umeme na mwili wa binadamu unapitisha nini? Umeme. Kwa hiyo unaweza ukagusa ukapoteza maisha. Lakini tahadhari ya pili ambayo ni ya msingi, kwenye nguzo zetu huko ambapo ziko mitaani na kule mnakoishi na hata maeneo ya shule zipo hizo nguzo, kuna zile nyaya ambazo zinashikilia nguzo, kitaalamu tunaita stay wire. Sasa zile nyaya mara nyingi wanafunzi hupenda kuchezea, wengine kushindana kupanda juu ya nguzo kutumia zile nyaya. Ni hatari kwa sababu ule waya unaweza ukawa na umeme, na endapo utakuwa na umeme na wewe ndio unauchezea, unaweza kupoteza maisha. Tuko pamoja wanafunzi? Kwa hiyo tujitahidi sana, lakini pia hii elimu tuwaelimishe na wenzetu kuhakikisha kwamba tuchezee miundombinu ya shirika kwa namna yoyote ile. Tahadhari ya tatu ambayo ni ya msingi pia, tunazo mashine umba kwa maana ya transformer huko mtaani tunakoishi, si ndio eh? Hairuhusiwi kujikinga mvua au kufanya shughuli yoyote chini ya transformer kwa sababu ni hatari. Inaweza ikatokea hitilafu, transformer ikalipuka na moto ukatokea, na kama wewe utakuwa pale unaweza kupata madhara. Tuko pamoja eh? Ndio. Asante sana. Tahadhari nyingine, majumbani mwetu huko kuna zile tunaita nyaya au kamba za kuanikia nguo. Wengine huwa wanafunga baina ya kenchi ya bati na mti. Sasa ni hatari kwa sababu kama umeme utavuja kwenye nyumba yako, nyumba ambayo mzazi anaimiliki, maana yake kwamba wakati unaanika nguo zako, lese uniform, umefua uniform zako unataka kuanika, ule waya kwa sababu unakuwa umefungwa katikati ya kenchi, unakuwa katikati ya kenchi na bati. Wakati unaanika nguo, waya unaweza ukagusa bati. Kama bati limeambukizwa umeme, maana yake waya unakuwa na nini? Na umeme. Kwa hiyo unaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo tukirudi kule nyumbani, tuambie wazazi wetu kwamba hizi nyaya za kuanikia nguo hizi tufunge baina ya mti na mti, na sio baina ya mti na kenchi ya bati. Tumeelewana eh? Ndio. Ni muhimu sana. Lakini pia katika mazingira yetu ya shule, nimeona wanafunzi wa Muungano na walimu tunajitahidi sana kutunza mazingira kwa kupanda miti. Tunafahamu miti inatupa hewa nzuri ya oksijeni, si ndio wanafunzi? Ndio. Sasa inaweza ikatokea labda mwalimu amekupa jukumu la kukata mti, au kule nyumbani umeenda na wazazi shambani, au umeambiwa ukakate mti ambao uko kwenye eneo lile. Angalia ule mti, kama uko karibu na nyaya za TANESCO usiukate huo mti, kwa sababu tunafahamu mti mbichi unapitisha umeme. Ukikata mti mbichi ukaangukia nyaya ya TANESCO, maana yake ule mti utakuwa na nini? Na umeme. Kwa hiyo endapo wewe utaugusa ule mti, na wewe utapigwa shoti ya umeme, unaweza kupoteza maisha, kwa sababu mwili wa binadamu 75% ni maji.
Wewe unapitisha nini mwili wa binadamu? Umeme. Kwa hiyo tunatoa rai kwamba ukienda kule nyumbani waambie pia wazazi kwamba tumefundishwa tusikate miti ambayo ipo karibu na nyaya za TANESCO kwa sababu ni hatari. Unachotakiwa kufanya kama unataka kukata mti ambao uko kwenye eneo lako, toa taarifa TANESCO. TANESCO watazima umeme, wataukata ule mti kwa usalama. Tumeelewana wanafunzi wazuri eh? Ndio. Changamoto nyingine kwa sisi wanafunzi, kuna zile switch sockets. Upo madarasani una umeme? Ndio. Socket zimo hazimo? Zimo. Hairuhusiwi kuchomeka vitu vyenye ncha kali au vinavyopitisha umeme kwenye soketi. Kwa mfano msumari au waya wote aina ya chuma, kwa sababu endapo utachomeka pale, maana yake hicho kifaa kitapitisha umeme, na kwa sababu wewe umekamata kwa mkono wako utapigwa shoti ya umeme, si ndio eh? Ndio. Kwa hiyo tujitahidi sana na tusichezee hizi socket, kwa sababu umeme unatusaidia sisi madarasani, lakini tukichezea utatusababishia madhara, tunaweza kupoteza maisha. Tuko pamoja wanafunzi wa Muungano? Ndio. Tunawashukuru wageni wetu, nafikiri wametupa elimu nzuri, si ndio eh? Kila aliyesikiliza amepata kitu kizuri na tutakwenda kufanyia kazi, si ndio? Tumefundishwa mambo mengi na hapa ameacha hizi zawadi, sawa? Hizi zawadi tutatolewa kwa maswali yale ambayo amefundisha, tutakuwa tunauliza madarasani. Kama unapata tutampa zawadi, sawa? Tutawapa walimu wa sayansi